Je, tutabaini vipi ahadi za uongo zinazotolewa kwa vijana wetu wakati huu wa janga la COVID-19 na ni mbinu gani mbadala vijana wetu wanaweza kutumia ili wawe wenye faida kwa jamii zao? Ili upate ufahamu zaidi, usikose kusikiliza kipindi cha Wajibika Salimika, Jumatano hii saa 1:30 asubuhi. Pia unaweza kutupata katika mtandao wa kijamii, hashtag ni Wajibika Salimika.